Na I am coming live to you from City Mortuary hapa Mbagathi way. Kiangalia, this is the area, this is the mortuary. Kiangalia hapa kumeandikwa pathologist nini. These are the parkings zenye watu park magari. And I have been there, nimekuwa pale ndani kuangalia ku confirm kweli kama ni ukweli that Chira has passed away. Na guys, it is true. Aletwa hapa kwenye hapa this mortuary, aletwa asubuhi na gari ya polisi GKB. Nitawaekea tu namba hapo muone. Pia kuna admission number nitawaandikia hapo pia muone. Na aliletwa from Karuri police station, na inasemekana kwamba alipata accident, na I think one of the guys amefika mwenye ameenda ku view his body. Labda unaweza karibia kidogo bro. He's gone. Oh, Chira is gone. Guys, Chira is gone. He's gone.